kabla ya kutazama mbele yetu, hebu tuangalie ni wapi Mungu ametutoa. Ni mangapi Mungu ametuvusha? Na kama si Mungu tungekuwa wapi leo? Wapo wengi waliotamani kuwa hivi tulivyo, lakini hawakupata hiyo neema. Lakini sisi Mungu ametupa kibali na ameahidi kuwa nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Ahadi zake ni kweli na amini. Wakati huu tukiwa katika uwepo wa Mungu, unayo nafasi mwenyewe ya kumwambia Mungu akupe kibali. Kibali katika kazi yako, kibali katika familia yako, kibali katika biashara yako. Mwambie Mungu maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Mwambie Bwana autawale moyo wako. Jimimine mbele za Bwana. Mwambie Bwana kama